Embakazi mpo. Bwana Yesu asipiwe. Leo ni leo. Asemaye kesho. Tunashukuru Mungu kwa kuweka sisi hai. Tukomboe nchi yetu. Wangapi wako tayari kukomboa Kenya? Kwa hivyo hao wameishiwa na mafikira. Wasa mafikira walionayo ya kinagechagwa ni kuiba kondoo ya Mama Ngina. Hiyo ni aibu, si aibu? Wangapi wanasema wameshindwa? Wangapi wamesema wameshindwa? Kwa hivyo nawashukuru, maandamano yetu ni amani. Nawashukuru wale ambao mnabeba hata matawi kuonyesha amani tupu. Ambao wanaleta shida ni askari wa polisi, na leo tunasema polisi pia wana shida. Hakuna unga ya askari polisi na unga ya mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo sisi pia tunawatetea wa askari polisi ambao wanatupiga tear gas. Wangapi wanasema hatutarudi nyuma? Asanteni. Ngoja ijini. Embakazi oye! Kwa kushindwa kushukisha unga Ruto must.